Habari mwanafamilia wa Kibidu, karibu tena katika chaneli yetu, chaneli ambayo inakuletea simulizi mbalimbali nzuri za kufundisha, kufurahisha, za moto kabisa. Kama tunavyojua katika chaneli yetu, tuna simulizi yetu hii ya Muuaji ambayo leo tunaendelea sehemu ya tatu. Kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe chaneli yetu, like, comment, share na wengine ili nao waweze kuwa familia yetu. Bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tu tunapokuwekea episodi mpya. Muuaji sehemu ya tatu. Pita kwa maumivu anaamua kujikongoja, kujitoa kwanza eneo hilo, kwa maana hakukuwa na msaada. Damu ilikuwa inavuja mno mkononi mwake. Akapiga simu kwa daktari ambaye huwa anawatibu kama familia. Akamweleza, naye akamtaka afike hospitali haraka. Pita akapitia kituo cha polisi kwa maelezo, akidai amevamiwa na majambazi na wamemjeruhi na kumuibia fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 40. Askari wakampa hati ya matibabu Pita, naye alienda hospitali, ingawaje pia hakuelekea kwa daktari wa familia, maana maumivu yalikuwa makali sana. Ikabidi atafute hospitali ya karibu na eneo alilokuepo. Mtu aliyekuwa akimwinda Pita alifanikiwa, ingawaje ilionekana kuwa ni mtandao fulani uliokusanya watu kadhaa. Watu hao wanafika kwa mkubwa wao, ambapo hapo wanamkabidhi zile pesa walizozichukua kwa Pita. Mtu huyo anapoziona hizo pesa anafurahi mno. Pita, Jessica, lazima mtalipa kila kitu, alisikika huyo mkubwa wa kikosi ambaye naye alivalia soksi usoni ili asionekane. Kwa hivyo hakuonekana. Mtu huyu alionekana kuwafahamu vyema wawili hao, yani Pita na Jessica. Jessica na dada yake wanachanganyikiwa baada ya kupata taarifa ya Pita, ingawa iliongezewa uongo. Nao walikuwa sebleni wakimsubiri. Jambo hili likamfanya Jessica aanze kuhisi yupo mtu anawinda familia yake. Akaanza kuwaza kuwa kuna watu aliwahi kuwakosea labda hapo zamani. Baada ya muda anaingia hapo Pita akiwa ni mwenye maumivu na kupagawa, hasa akiwaza pesa aliyochukuliwa kizembe. Jessica anapagawa zaidi. Ukichanganya na taarifa ya sonara kumweleza juu ya mumewe kuuza pete ya ndoa pamoja na mkufu wa dhahabu. I say, ni mpuuzi sana. Sasa nadhani nitakwenda mimi ili anitambue. Mmefanya kazi nzuri sana. Nyinyi ni masimba wangu, aliongea mtu huyu alionekana kuwa ndio muuaji na alijitambulisha hivyo kwa Pita. Kiongozi wa kikundi kile cha watekaji anawapa posho vijana wake, vijana ambao walionekana kutokea mtaani tu. Kisha yeye anabaki na kiasi kikubwa cha fedha na kuanza safari yake ya kwenda kusikojulikana. Nyumbani kwa Jessica mambo bado ni magumu mara baada ya Pita kufika hapo akiwa na jeraha mkononi mwake. Wewe Pita, una nini? Umepata ajali? Aliuliza Jessica, maana alisahau kwanza kuhusu habari za pete na mkufu wa dhahabu kuuzwa. Ndio, nimevamiwa na majambazi, alijibu kwa ufupi Pita na kuketi. Umevamiwa na majambazi? Ina maana walikuwa ndio wanakuchukulia hiyo milioni 40 uliouza dhahabu, sio? Alihoji Jessica. Pita alishtuka kusikia habari hizi, kwani hakuwa anafahamu kama mkewe tayari anajua kila kitu kuhusu mchakato wa kuuzwa kwa dhahabu, tena ikiwa ni kitu muhimu. Pita aliduaa kwa muda na asijue la kusema. Mara akaingia bazoka mlinzi wa getini. Boss Pita, samahani, ulisahau hii kwenye gari. Naona sio salama sana. Bazoka ananyosha mkono na anapokea, anampa bastola kwa ajili ya kumkabidhi Pita. Jessica na Maimatha wanashangaa hili. Ina maana Pita alitoka pia na bastola? Pita anaipokea kwa mkono mmoja, huku mmoja ukiwa ni wenye maumivu bado, huku macho yake yakizunguka kinafiki kuwatazama mkewe na shemeji yake, ambapo Maimatha naye hakuwa na imani tena na Pita tangu siku ile ilipoonekana jina la msumbufu katika simu ya mwanaye marehemu Lulu.
Chumbani siku hii panachimbika. Jessica anapata moto. Kwa maana mashaka juu ya mume wake yalizidi. Ukizingatia na matukio yaliyokuwa yakiendelea kwa wakati huo. Jessica, ulitaka nifanye nini? Mama yangu anaumwa na inatakiwa fedha ili apone na mimi niko mbali. Nimeamua hivi kwa maana nilijua ukija nitakwambia sikuwa na namna nyingine. Jambo hili lilikuwa ni la haraka, alisikika Peter. Hapana Peter, usinione mimi ni mtoto. Kwa nini kila ninapokuambia unipeleke kwa mama yako hutaki? Na hiyo haraka haraka gani hadi ufike kuuza vitu vya muhimu? Haswa vinavyotuunganisha. Ulishindwa kunisubiri tujadili? Sikiliza. Mimi nataka hapa mali zangu zirudi. La sivyo utashangaa. Sasa tuseme huko sawa. Ila kwa nini ulibeba bastola yangu bila kunijulisha? Ina maana ulijua kuwa utavamiwa leo? Pitwa alipigwa na kitu kizito. Akajikuta hana la kusema. Meno yanagongana kama mtu anayetafuna mua. Kuanzia kesho sitaki kukuona hapa kama hutokuwa na mali zangu. Na maanisha usiku huu uwe wa mwisho kulala katika nyumba hii. Aliongea Jessica kwa msisitizo mkuu mno. Peter mwenyewe alishangaa kwa maana kwa wakati wote huo anamwona Jessica ni mdhaifu juu ya penzi lake. Na kwa lolote lile asingeweza kumwacha. Najutia kila kitu. Na pia unatakiwa ujiandae kutoa maelezo ya kutosha sasa juu ya mahusiano yako na Lulu, maana hatukuamini tena. Ndio, tunaweza kumtafuta muuaji huku tukiwa tunaishi naye, alimaliza Jessica na kuelekea kulala japo macho hayakufumba. Peter alibaki amekaa kitandani akiwa amepagawa, maana hakuwa na jibu kwa hizo nondo za mwisho za Jessica. Alijikuta anaanguka chini, maana kitanda alihisi kina msimanga. Asubuhi panakucha, Peter akiwa yupo pale pale chini wala hakulala. Jessica anaamka, na Jessica aliamka kama alivyolala, kwamba msimamo wake ukawa ni ule ule kuhusu huyo bwana kupatoka hapo na kwenda kutafuta mali zao. Lakini wakati ambao Jessica aliamka ni wakati ambao Peter alishaondoka hapo asubuhi sana. Kwani aliona ngoma inaanza kuwa nzito na kimasihara anaweza kuingia hatiani kwa mauaji ya Lulu. Kwani ushahidi tofauti tofauti unaonyesha anahusika na kila kitu. Ikiwa ni pamoja na ile picha aliyotumiwa inayomuonyesha yeye akiwa na Lulu. Tena ikiwa ni siku ya kifo cha Lulu na picha zinaonyesha kama watu hao walikuwa wanagombana. Lakini pia jina lake lililoandikwa katika simu ya marehemu eti msumbufu. Kivipi? Peter anafika katika nyumba fulani aliyoijengaga kwa siri bila mkewe kujua, akiwa amejiwekea akiba ya maisha kwani alijua yupo kwenye ndoa ambayo itavunjika. Atakuwa hana maisha. Hivyo wakati wa mapenzi yao, Peter alijijenga kisirisiri na alikuwa na miradi yake kadhaa. Kama vile bajaji, na alifungua sehemu kadhaa za biashara ya chakula. Lakini Peter kaona si wazo zuri yeye kubakia hapo, kwa maana muuaji anaonekana kupajua hapo. Ndipo anapata wazo la kwenda mbali na ikiwezekana abadili muonekano wake. Naam, lazima niende mbali. Mimi nina makosa, sina hatia. Ni lazima nimtafute huyu mwenye hatia. Nitamjua muuaji ili niwe salama, alijisemea Peter. Ilikuwa ni alfajiri na mapema. Peter akiwa katika basi mojawapo kuelekea mkoani huko Geita vijijini, alijitahidi kwenda mbali zaidi ili kuepuka kila kitu kinachoendelea. Ingawaje njia nzima, Peter alikuwa ni mwenye kujilaumu kwa kitendo kile cha kuwa anamtumia kingono Lulu, kwani hilo ndio lilikuwa vuguvugu la moto zaidi. Basi lilikuwa linakata kilomita kulitoka kabisa jiji la Dar es Salaam, ambapo hapo alikuwa na begi lake tu lililokuwa na nguo za kubadilisha na asijue sehemu ya kufikia. Na alijua ni lazima siku moja yakijulikana aliyokuwa anayafanya, basi angeweza kuingia hatiani. Peter alijutia kiasi cha kujipiga mwenyewe kichwani hadi abiria wa pembeni yake akagundua hali fulani akawa na mshangaa. Jessica akiwa mgahawani na mwanasheria Razaro Mkima
ambaye alikuwa akifuatilia hiyo kesi ya kifo cha Lulu, ingawaji hadi muda huo hakuwa na majibu ya sakata hilo. Mashaka yangu yamekuwa ni kwa 100%, kama sio 99%. Kwa namna hiyo, jina la msumbufu ndio ambalo tulikuta marehemu amelinakili kwenye simu yake, lakini pia alikuwa akiota mara kadhaa akiomba mtu amsamehe, na kuna siku alimtaja Lulu. Lakini zaidi, ninamtafuta kwa makosa ya kuniibia mali zangu za thamani. Yalikuwa ni maelezo ya Jessica kwa mwanasheria Lazaro Mkima, ambapo mwanasheria anaona ipo haja ya kulifuatilia jambo hilo. Jessica anamalizana na mwanasheria na kuamua kurudi nyumbani taratibu. Anafika nyumbani, anashangaa kuona mazingira yapo tofauti. Akiwa anakaribia, anaiona gari ikiwa inatoka hapo kwake kwa kasi na kuondoka. Jessica anaendesha kwa haraka kuwahi getini. Anamwona mlinzi bwana Bazoka akiwa amelala chini, huku akiwa ni mwenye maumivu makali, akiwa amefungwa mikono na miguu, huku akiwa ameshikilia mkono wake, huku damu ikiwa inatiririka chini kwa kasi. "Bazoka, we Bazoka, nini kimetokea?" aliuliza kwa mashaka na hofu Jessica. Bazoka kwa shida mno akajitahidi kuzungumza. "Tulivamiwa na watu nisiowajua, na wamenishambulia na kuingia huko ndani." Bazoka alionekana kushambuliwa kwa risasi eneo la mikononi, sehemu za begani na upande wa kushoto. Jessica anamfungua kwanza Bazoka kamba za mikononi. Kwa shida akajitahidi kufungua na kamba za miguuni. Jessica akatoka hapo kwa haraka kuelekea ndani, na huko alikuta jambo la kuogopesha. Alistaajabu kuona mwili wa dada yake ukiwa umetundikwa juu ya kamba na kamba ikiwa shingoni, huku akiwa amefungwa mikono na miguu kwa namna alivyofungwa mlinzi Bazoka. Jessica alipiga kelele na kuanguka chini kama gunia la mpunga, na hapo fahamu zilikata, alizimia. Hakuwa na uwezo wa kustahimili hayo yaliyotokea mbele yake. Bazoka anaingia hapo ndani baada ya kusikia kelele kuu kule ndani. Akiwa anajikongoja, aliifika hadi hapo alipokuwa amenyongwa Maimatha. Akamfikia bosi wake na kujitahidi kumuamsha. Alipoona kimya, Bazoka akatoka kidogo na kuelekea chumbani kwa Jessica. Na huko Bazoka alikaa kwa muda kidogo, maana hakikujulikana alichokuwa anatafuta. Na pale alibeba funguo za chumbani kutoka mfukoni mwa Jessica. Baada ya muda kidogo, Bazoka anarudi hapo akiwa anawapigia simu polisi kuhusu hayo yaliyotokea hapo. Askari wanauliza eneo na kuanza safari kufika hapo nyumbani kwa Jessica. Kisha Bazoka anarudi hapo kutoa msaada kwa bosi wake, akimpa huduma ya kwanza ili apate fahamu. Anamwagia maji. Baada ya muda, Jessica anaamka, na alipouona tena mwili wa dada yake alizimia tena. Bazoka akawa na kazi ya kumuamsha. Baada ya muda wakafika hapo polisi, ambapo walifanya uchunguzi wao kuhusu matukio yaliyotokea hapo, huku akipata msaada kutoka kwa bwana Bazoka. Baadaye Jessica anaamka, ndipo anaombwa kutoa funguo ili wafanye uchunguzi kwenye chumba baada ya kuonekana vyumba vyote vimefungwa. Jessica anajisachi na anatoa funguo upande ambao hakuziweka, ila hakujua hilo kutokana na mchanganyo huo wa hapo. Wakati huu mwili wa marehemu ulishatolewa na kupakiwa kwenye gari. Baada ya pekuzi ya hapa na pale, askari wanafanikiwa kukuta ujumbe ulioandikwa kwenye karatasi wenye vitisho unaomhusu Jessica, kutoka kwa mtu anayejiita Muuaji, na mwisho wa maelezo akajitambulisha kwa majina ya Peter Ndagala, na hili lilikuwa ni jina la mume wa Jessica, ambaye tangu atoke hapo kwenye hiyo nyumba hakurudi hata siku hii ya mauaji. Yeye alikuwa safarini kuelekea Geita. Peter anaingia hatiani akishukiwa na makosa mawili, moja ikiwa ni kuhusishwa na mauaji ya Maimatha, lakini pia alihusishwa na kifo cha Lulu, ukizingatia alitoweka mahali kusikojulikana, maana hata mkewe hakujua mumewe alipo, na hii ikapelekea kuhisiwa kuwa amekimbia kwa makosa aliyoyafanya. Polisi wanatangaza kutafutwa kwa muuaji ambaye ni ndugu Peter Ndagala, kama alivyojitambulisha katika ule ujumbe mara mwili wa marehemu Maimatha ulipokutwa kitanzini.
Peter akiwa katika usafiri anasikia matangazo kupitia kituo cha redio juu ya kutafutwa kwa mtu mwenye majina yake. Peter akavurugwa kwa maana lilitajwa jina tu, maana ingekuwa ni televisheni angejulikana kwani hakufanikiwa kubadilisha muonekano wake. Majira ya usiku Peter anashuka stendi ya mabasi Geita mjini na hapo anatafuta hoteli analipia kwa ajili ya kujua anapoanzia kesho yake asubuhi. Kwani muda huu alikuwa anashangaa kusikia amehusishwa na mauaji ya Maimatha ikiwa hajui kitu chochote kinachoendelea. Peter wakati wote anajikuta ni mtu wa kujilaumu kwa kosa alilofanya wakati ule. Kosa lilosababishwa na tamaa za kimwili kwa kumtamani mtoto wa shemeji yake. Tena baadaye akawa anamtumia bila kutaka. Lakini kichwa kilimuuma zaidi pale alipomuaza muuaji, maana hakupata hata mtu wa kumuhisi. Na Peter aliamini kabisa kama atampata mtu huyo muuaji itasaidia kumtoa yeye hatiani. Hatimaye siku ya mazishi ya Maimatha ilitimu. Jessica ilikuwa ni mwenye kuumia mno kwani alimpoteza dada yake akiwa wiki chache nyuma alimpoteza mtoto wa dada yake Lulu. Na akilini mwake aliamini wazi kuwa Peter anahusika, ingawaje naye hakuwa na jibu la moja kwa moja ni kwa nini. Na hilo lilimchanganya kwa kweli. Yaani hakuelewa kitu kuhusu Peter hasa pale alipounganisha matukio yake. Watu mbalimbali walikuja hapo kumfariji. Majirani walikuwa hapo kwa wingi kwa maana Jessica aliishi vizuri sana na jirani zake licha ya kuwa mtu mwenye uwezo zaidi kifedha hapo mtaani. Jessica mtu wa watu, kapata watu wa kumsitiri. Unamkumbuka msiba wa mama Luvingo, alilia yeye na ndugu zake sita. Si hatokagi katika shida za wenzake? Eti kwa kuwa yeye tajiri, na kuambia siku ya msiba wa mtoto wake kapika biriani ila wapi? Yalikuwa maneno ya mdada mmoja aliyekaa na wenzake wawili wakiteta ya hapa na pale msibani. Na mara mama Luvingo naye akaingia hapo msibani. Huyo mdada alikuwa sawa, maana kutokana na yaliyomkuta huyu mama Luvingo alijifunza kuishi na jamii. Muziki wa maombolezo uliendelea, nyimbo za kuabudu na kusifu zikisikika kwa sauti ya chini sana. Ilikuwa ni huzuni kwa Jessica, alilia na kujinyamazisha mwenyewe. Ikiwa ni alfajiri sana, Peter alikuwa katika kioo kwenye chumba cha hotel, na hapo alikuwa akijitazama namna alivyobadilika. Kwa maana aliweka ndevu za bandia tena zikiwa ni nyingi kiasi. Nywele hizi maalum alizinunua jijini Dar es Salaam, nazo baada ya kuzivaa zikaonekana kuwa ni asilia. Hakuishia hapo, Peter alifunga vizuri kilemba kichwani mwake, akajiweka vizuri kanzu yake aliyoivaa. Kutokea hapo Peter akabadilika na kuwa shere saidi. Peter anapotoka Geita mjini na kutafuta usafiri kuelekea huko Geita vijijini, wakati huu alikuwa na pesa kiasi. Peter akiwa katika muonekano tofauti anaanza safari yake na haikuwa rahisi kumgundua. Peter alipanga kwenda mbali ili akatulize kichwa chake kisha arudi kwa majukumu magumu ya kumtafuta muuaji. Mazishi ya Maimatha yanapita, ndugu waliotoka vijijini kwa msiba wanaanza safari. Hatimaye kila kitu kinamalizika. Jessica anabakia katika jumba lake hilo kubwa akiwa yeye mwenyewe, maana hata dada yake ni yeye aliyemuomba aje mjini waishi pamoja. Jumba kubwa na la kifahari linasalia na watu wawili pekee, Jessica akiwa na mlinzi wake Bazoka. Jessica muda wote anakuwa bega kwa bega na mwanasheria ili kuhakikisha Peter ananaswa na kutiwa hatiani kwa alichokiamini ni kwamba Peter ameua ndugu zake kulingana na viambatanisho kadhaa. Moja kwa moja Peter anakutwa na makosa ya kujibu, lakini naye alishashika njia. Peter anafika hadi kijijini, tena mbali kabisa, vijiji ambavyo vilikaliwa na watu wachache mno. Na huko alifika kwa kujifanya ni mtabibu wa mitishamba. Akapiga kambi yake eneo fulani, akitafakari kuanza kutafuta makazi kwa muda. Peter aliamini akitumia mbinu hiyo atafanikiwa, maana watu wa mazingira hayo wameathiriwa sana na masuala ya kishirikina. Peter hakujua hata kupiga nyanga za uganga, ila alijipa mamlaka na nguvu akijiita Dr.
Saidi bin Saidi. Hey, kivumbi. Peter kageuka mganga ghafla. Jamani, jijini Dar es Salaam picha zinaanza kusambaa kila mahali kwa jitihada kubwa za Jessica katika kuhakikisha Peter ananaswa. Alitumia gharama kubwa katika kumtangaza Peter, kuanzia magazetini, redioni, televisheni, hata vipeperushi vilivyoenea maeneo mbalimbali. Na Bazoka alikuwa mstari wa mbele katika hili kumsaidia bosi wake. Mambo yamezidi kuwa mazito. Peter anatuhumiwa kwa mauaji ya watu wawili, lakini pia anatuhumiwa kwa wizi. Jessica anamtafuta Peter kwa udi na uvumba ili mradi aje ajibu mashtaka haya, ikiwezekana kuhukumiwa adhabu anayostahili. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Muuaji. Usikose kusikiliza sehemu ya nne hapo kesho nitakapokuletea simulizi hii tena. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Flora Mvunge. Usikose kesho. Tafadhali subscribe, like, comment, lakini share na wengine ili nao wajiunge nasi kuwa familia yetu. Bonyeza alama ya kengele ili pindi tutakapoweka episodi mpya basi uwe mmoja kati ya watu watakaopata taarifa kwa mapema kabisa, ili tuwe pamoja katika simulizi yetu. Paka hapo kesho. Bye bye.